Baby, acha mimi sasa nitoke nikanyolewe. Then nitarudi tu saa hii, sio? Sote tuende pamoja. Ah, baby, sitachelewa. Hakuna haja hata tuende na wewe uende kukatu pale. Wewe acha mimi ninyolewe. Unajua mimi sitakangi mambo za massage na nini? Hii si ni mambo yako hizo mama massage. Mimi tu nanyolewa. Wanapunguza tu nywele hapa, alafu narudi. Sote tuende tu pamoja. Ah, baby. Sijali, hakuna shughuli nyingine inanipeleka pale. Just kunyolewa tu saa hii narudi. Baki kichungua hata gari hapa. Unajua hapa wanatufungianga. Hapa unaona hapa tu mtu mwingine akiweka mbele alafu tatusumbua sana na watu wanaanza kuwa wakora sana. Si ndio? Batusikai sana. Sitachelewa. Hata baki tu na simu hapa. Baki na simu yangu mtu akinipigia tutamwambia kama harakishe. Eh, nitaharakisha sasa hivi tunakuja. Sawa. Kunyolewa tu, si ndio? Sawa. Sawa baby. Sawa. Maybe ako na side chick pale. Imagine nikimpata hapo akiwa na mtu mwingine anaweza niona. Na nijua kweli mimi. Tajua ajui. Ah, haki nikuwa nimekumisi sana manze. Nikuwa nakuja kila siku lakini yo mtu wangu nae, ananichunga sana, atakangi nitoke. Ala kuchunga jani? Ana zapitaka kila mahali kwenye nimeenda niende nae. Mapenzi? Mapenzi? Hai, hii nimependa wewe. Nakunda wewe? Nimependa. Njota niko na plani nyingine napanga kufanyia wewe. Surprise tutaona. Gani? Tuna tu very soon niko na tunataka kufanyia. Nataka na utamini kama nakupenda. Nataka gari. Na gari? Gari kitu ndogo. Hata nyumba. Hata nyumba utapata swangu. Sijua niko na kila kitu mimi. Kuna kila kitu. Nimedanganya bibi. Nimemwambia kae tu pale. Akae tu pale kwa gari tu nikunyolewa na nyolea. Asinyolewe. Asinyolewe tu kwa sababu nataka kuharakisha nimeona mimi kinyolewa. Atakuja kunitafuta. So usijali. Au ukipata siku hizi kupatana na msemo wenye kona madoto utakata. Hajaingia. Ndio hivyo. Patana na mzee wa madoba na usipuuze. Usipuuze. Siku hizi watu wa pesa ndo wanasema. Watu wa pesa ndo wanasema. Kwa pesa iko. Pesa iko. Kwa kiniona hivi sinaona tu madoa. Kiniona tu si ni mapesa pesa. Mekati bwana. Action. Kinasikia raha. Kwa hapa.